watu wote mko salama. Hata kama roho zetu zimeinama, tutaendelea tu kumwambia ukweli, tutaendelea kujipanga because of 27 or before. Kwanza nirudishie huyu Archbishop Anyoro shukrani kwa kurudisha hizi pesa alikuwa amepewa na William Samoei Ruto. Ni kwa sababu hata historia yake iko sawa, ni kwa sababu before, after election immediately, alikuwa amepewa a vehicle worth 4 million, lakini alikata. Juzi, mliona alipewa 5 million, akakata. Ai, mimi nakusalute, Archbishop Anyoro. God bless you. Na wale wengine, you must run from this bishop. Ati, hizo pesa za Ruto si pesa mzuri, God one. Kuna ile kitu inakuwaga imewekwa. Ili ibebe akili zenu, God one. Ili mudaivatu maidi za wale wenye wanaona ukweli Ruto si mzuri. Niambia William Samoei Ruto. Hiyo mambo ati mtu akisimama na ukweli, unatumania mtu ati unyamazishe watu, ati ni lazima utumane Subaru ibebe mtu ili wanyamaze. Utuzie uoga, God one, ujue hata wewe ni Mungu alikupatia huo uhai. Harafu niseme hivi, hizo pesa Ruto juu unajifanya sasa umeokoka sana, sasa umeanza sasa ile desturi ya kurudi makanisa, kuperekea watu pesa, kuperekea bishops na padri. Nilimwambia watu wangu, nyinyi mwa mnanisikiliza vizuri. Nilimwambia wale watu, ama wale pastors, ama bishops na padres wenye, na mafathers wenye hawakuwa wameperekewa pesa before election of 2022, ndiyo sasa watakuwa naperekewa. Ni wale waliperekewa, munasikia siku hizi, hata hawaongeagi. Hawateteagi wananchi koto, wanchu walifika kwenye walikuwa naperekwa. Niambia William Samoei Ruto, hizo pesa chukua upereke madawa hospitalini, watu waache kukufa. Wapate matibabu ya ile ulikuwa unawaambia watakuwa napata matibabu mazuri. Second, lipia wale wagonjwa bills, wale wagonjwa wamekosa kuenda nyumbani because of the bills. Na wale wagonjwa wenye hawana pesa ya kuenda kufanyiwa dialysis na magonjwa ile imeremea hii nchi. Unanisikia William Samoei Ruto? Third, tegeneza mabarabara. Tuone sasa wewe ni maraika sasa. Lipa deni ya NHIF ile uliacha, billions of money. Enda ukirie the bills. Harafu, lete kazi mitaani tuone sasa you are caring about these people of Kenya. Unanisikia? Harafu, wale wazee, make sure umewaongezea pesa. At least kila mtu wabe ana pesa ya ku msimamia kimaisha. Ujue right now umeharibu economy. Economy imeharibika kila uchao. Ujue right now wale wote walikuwa wiki wao wale walikuwa wameajiriwa na companies walifutwa makazi because of you failed president, God one. Na hakuna mtu mbaya duniani mzima kama William Samoei Ruto. Watu wangu namwambiaga hivi, hakuna kitu baya kama kitu inaitwa hypocrisy. Ruto ni mwenye anakuaga na hypocrisy of high class. Mnanisikia? Na niseme hivi, governors, si mnakumbuka vizuri sana Ruto alikuwa against katiba. Kwa hivyo, msikae hapo ati mnagojea ati alete pesa mashinani, ili maendeleo iendelee, God one. Mimi nilimwambia, why can't you stand with your own feet? Muongee kimoja, Senate, MPs na nyinyi governors. Muongee kimoja na MCA, mpeleke Ruto home. This is the only medicine which can help this country. Na mimi namwambiaga mnaona mimi ni kama sijui vile nasema. Ni kwa sababu mtaangalia mpaka lini, God one. Ruto akirara akiamka anapeleka watu zigzag. Na mlisikia vile alisema. Ati very soon wenye wana kosoa hii serikali ati mtaona vile itafanya kazi. Itafanya kazi wapi? Na zile pesa wameweka anataka tena akuje before election of 2027 akuje afuge watu macho. Aanze sasa kuteremsha bei ya mafuta, bei ya bidhaa zote, unga msikie ni kama kupewa, sukari ni kama kupewa, mafuta ya kupika, mafuta ya magari. Sasa muone Ruto sasa ameanza kuwa Ruto. Sasa
ametengeneza economy, God one. Ili amweke box, gai watu wangu woi, gai na muwamba usiku na mchana. Musitikie, God one. Ruto ata akijifanya maraika, awe anashuka kutoka biguni na makaba. Ati sasa ni maraika amegeuka. Woi musitikie watu wangu. This is our Kenya. And we must start with our own feet. Na mwabiaga ukweli ya Mungu. Mungu ni mwaminifu, anatuonyeshaga dalili ya huyu mtu. Ati huyu mtu hawezi kuwa rafiki yake. Unaona right now. Yule mtu anaenda anamkosoa, anangatuliwa. Na nilimwambia hii kitu mtaona. Mkaona kaa ni mzaha, God one. Kwa nini msiongee kimoja, God one? Mumpeleke nyumbani. That is the only medicine for this man. Asanteni sana. God bless Kenya.